Hello. Assalamualaikum. Jumat Kering. It's Friday. Jumat. Friday. She is the prettiest girl I've ever seen. How? If your boyfriend is a liar, clap your hands. If your boyfriend is a cheater, clap your hands. If he told you not to worry about that girl, but then he cheated and you saw the messages, clap your hands. Nakucheka wewe tangawizi mbichi. Huti kwenye chai mpaka upondo upondwe. Upo nyonyo. Nakucheka wewe tangawizi mbichi. Huti kwenye chai mpaka upondo upondwe. Upo nyonyo. Fatma. Mama Fatma. Mama yangu. Haraka haraka bana, hii harusi si yako. Mimi wangu na malizi ya lipstick. Lipstick ya nini nasi bibi harusi? Ama tukachia safari. Wape kionjo. Wape kionjo. Wape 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 kionjo. Hiyo kionjo. She is the prettiest girl I've ever seen. How?